Kufika huku ni ishara yaliyojiri usiku wa kumkia Jumatatu katika shule ya Friends School Kamusinga. Shule hii sasa imejiunga na nyingine zaidi ya 30 zilizoshuhudia visa vya moto shuleni. Baadhi pia zikiwa zimefungwa kwa sasa. Usimamizi wa shule ukianzisha uchunguzi kuhusu yaliyojiri hapa. Investigations zifanywe tuelewe chanzo cha mioto hii kuingia wakati huu, because it's becoming so much and we need to investigate and know exactly what is happening. Uko Kirinyaga, shule ya wasichana ya Kangaru imekuwa ya tatu katika kaunti hiyo kuteketea, mali ya thamani ikiharibiwa na masomo pia yakikatizwa. We have managed to save or to put out the fire. Kuna injury kwa anybody and we are investigating. Kwingineko, biwi la simanzi limetanda hapa katika kijiji cha Ngeshu katika kaunti ya Nyeri, ambako mwanaume wa miaka 56 ameripotia kumkatakata mkewe na kisha kujitia kitanzi kukatiza ndoa yao ya zaidi ya miaka 20. Kilichowashangaza majirani ni kuwa hakuna aliyesikia kamsa wala vurugu lolote wakiamkia mili isiyo na uhai. Naibu mkuu wa polisi Nyeri Kusini amesema wanachunguza tukio hili. Na hali imeripotiwa tete katika mpaka wa Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet baada ya ripoti za kuuawa kwa watu wawili katika kile kinaaminika kuwa uhasama wa kijamii. Ripoti za awali zikiarifu kuwa takriban watu 10 waliojihami walivamia kijiji hicho na kuanza kufyatua risasi kiholela kwa nia ya kuiba mfugo, tukio lililosababisha mauaji ya kulipiza kisasi. Viongozi wa jamii zote mbili sasa wakitakiwa kuhakikisha usalama mpakani. Sau Mwadime, Runinga ya Citizen.